الحمد لله رب العالمين الذي نستعيذه على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Na kwanza kabisa nakutakieni radhi kwa tukio limelimetokea hapa kwako, imetokea ni emergency kwa kwenda kwenye jela, kwa sababu kuna muislamu fulani wanapasha kwenda ku kidogo mambo yake. Kwa hiyo insha Allah mniwe radhi, na asa Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa subira yenu na kwa ujalio, na mimi pia kwa miongoni mwa wale watu Allah subhanahu wa ta'ala katika sura az-Zumar, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab, hakika watu wenye subira Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yasiyokuwa na kikomo. Insha Allah namuomba kila Muislamu, mwanaume na mwanamke, insha Allah uweze kunisamehe ndani ya nafsi yako, kwa sababu muda wako insha Allah huenda ni muhimu sana, na mimi ndiyo nimetokea tukio limetokea, insha Allah ikuweko. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu namwomba aniwe radhi pia, nanyi pia mniwe radhi insha Allah. Barakallahu fikum. Insha Allah moja kwa moja tunaenda kama tulivyozungumza tukua kamusi mwafunga, tunatizama funga yani kiakida na fikhi, ni namna gani tunapasha kufunga. Tuliona masharti ya saumu kuwa ni wajibu, na tukaona masharti ya saumu kuwa ni sahihi, na tukaona nguzo za saumu. Yani bila kusema kuenda kwa kirefu, masharti ya saumu kuwa wajibu ni kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiingia, basi hiyo ni sharti ya kwanza. Ya pili Uislamu, ya tatu wa bulugh au kubalia, ya nne akili, ya tano kuwa na uwezo wa kufunga, ya sita kuwa wewe ni mwenyeji wa fasi hiyo. Na masharti ya saumu kuwa ni sahihi, ya kwanza ni Uislamu, ya pili ni akili, ya tatu kupambanua, kuwa una uwezo wa kupambanua, ya nne ni nia, hiyo ni kadiri ya Mwenyezi Mungu, na ya tano hiyo ni kukatika kwa damu ya hedhi, na sita kukatika kwa damu ya nifasi. Na tuliona kwamba nguzo za saumu ni mbili, ya kwanza ni nia, ya pili kujizuia imsak. Na tuliona nia kwamba misomo mitatu ya wanachuoni wetu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awarehemu, ni kwamba rai tatu ya kwanza ni kwamba kuwa na nia kila siku baada ya yani baada ya jua kuzama mahali pale kabla ya alfajiri kuchomoza. Na hiyo ndiyo, na wana ushahidi wanasema kwamba hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye hakuweka nia au hakukusudia nia yake ya kufunga kabla ya alfajiri, basi hana nini? Hana saumu. Na rai ya pili tunaona kwamba ambao wanasema kwamba inatosheleza kunuia mara moja kwa mwezi wote, au nanuia mara moja kwa mwezi wote siku 30 au siku 29. Na hiyo wanasema ushahidi wao ni kwamba faman shahida minkum shahra falyasumhu, na mtu ambaye mwezi wa Ramadhani utamkuta hai au atakayeona mwezi wa Ramadhani, basi huyo mtu afanye nini? Afunge. Na ya tatu ni ya jumhur. Jumhur maanake wanatuoni wengi ni kwamba wanasema kwamba ni kukusanya zote mbili, lazima uwe na nia ya kufunga mwezi wote na unakuwa na nia kila siku, na hiyo ndiyo ambayo ndiyo sahihi zaidi. Na zingine sahihi, lakini iliyokuwa sahihi zaidi au bora zaidi ni hiyo ya tatu. Na tukaona imsak. Imsak ni kujizuia nini? Shahawa mbili za tumbo na za tupu. Na hiyo tunasema hiyo ndiyo saumu ya chini kabisa. Kama saumu ya kuzidia iliyokuwa bora kuliko hiyo ni kwamba unajizuia nani, matamanivu ya tumbo na matamanivu ya tupu, alafu unafanya nini? Unazuia viungo vyako kutenda vibaya, maanake na viungo vyako vinafunga. Saumu ya macho kutotizama mabaya, saumu ya masikio kutosikiliza vibaya usengenyaji, saumu ya nani ya ulimi kutosema uongo au kutosema uongo au kutosengenya au kuteta, vitu namna hivyo.
na saumu ya miguu kutenda pahala pabaya, na saumu ya mikono kutenda vitendo vibaya, na saumu ya roho ni kufanya nini? Kutokuwa na hiqdi, yani kuchuki na nini, kutamania, kutamani kwamba neema za wengine zipotee, na hiyo kutokuwa na vitu namna hivyo ndani ya roho. Hiyo ndiyo saumu ya aina ya pili ambayo ni bora kuliko ile ya mwanzo. Na saumu iliyokuwa bora zaidi sana ni ile saumu ya unachukua kwanza zile mbili ya wapi, kujizuia chakula na kujizuia shahawa za tumbo na za utupu, alafu pia unajizuia nini viungo vyako, kisha unaongezea hivyo viungo umevizuia kufanya mabaya, sasa unavitumikisha katika kutenda mema. Na hiyo ndio somo ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Sasa leo tunaenda kwenye nini? Tunaenda kwenye al-mufattirat, vitu vinavyofanya mtu anafuturu, vinamfanya mtu kwamba anakuwa hana saumu. Cha kwanza al-aklu wa sharbu amda, yani kula na kunywa kwa makusudi. Ikiwa utakula kwa makusudi na kunywa kwa makusudi, yani umekusudia kufanya hivyo, basi saumu inafanya nini? Inaharibika. Lakini je, ukiwa umesahau, ikiwa wewe umesahau, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiwa amefunga alafu akasahau akala au akanywa, basi aendelee nini? Akikumbuka tu aendelee nini? Aendelee kufunga kwake. Akikumbuka wakati iko anakula, basi venye mekula anaviacha, anatu venye hajana ndio hali venye mekula, basi anaendelea. Au akiwa amekumbuka baada ya kula tena anaendelea, kwa sababu anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlishiza na akamnywesha. Namba mbili, aljimaa amda, kuonana na wake zao, kutenda tendo la ndoa mwezi wa Ramadhani kwa makusudi. Umeona, ukifanya hivyo, basi hiyo nani saumu imeharibika, na hii ni dhambi kubwa kwa sababu hakuna kafara kabisa. Tatu, alqai'u amda, kutapika kwa makusudi au kujitapikisha. Ukijitapikisha unakuwa hauna saumu. Lakini kama vile watu wengine wanakuwa wanasema kwamba ukitapika saumu hamna, hiyo sio sahihi. Sahihi ni kwamba ukijitapikisha ndio hauna saumu, lakini kama umetapika unaendelea na saumu, na saumu iko sahihi, wallahu aalam. Ya tatu, al-istimna, kuoa mikono. Kuoa nini? Viganja vya mikono. Yaani maana yake mtu anachezea tupu zake hadi yaani mania anamtoka, basi kufanya hivyo unakuwa umefanya nini? Umeharibu saumu yako. Ya tano, al-azmu ala al-fitr, kuazimia kufuturu. Au unasema bwana unaomi saa hizi sifungi leo. Leo natoka. Unasema baada ya salati al-fajr, ukisema hivyo hiyo siku lazima uilipe, hauna somo hata kama haukula. Al-hayd wan-nifas, yani kwenye hedhi na nifas. Hedhi ni damu ambayo inampata mtoto wa msichana, ambapo yani kila mwezi inampata kwa alama ya kuwa yeye ni mzima insha Allah, na kizazi ni kizima. Na pia ni alama ya kuwa huyu mtu sasa ni mtu mkubwa yani, au anaweza kuwa mjamzito, ameishaingia katika makamo ambayo tunasema katika makamo ya mwanamke. Na kwa mwanamume na nifasi ni damu ambayo inamtoka mwanamke baada ya kuzaa. Baada ya kuzaa hizi damu mbili zikitoka, ni kwamba hauna nini? Hauna saumu. Na ya saba, aridda, ari au kuritadi. Mtu akiritadi akatoka katika Uislamu, hapo saumu inakuwa kwa, hata kama akisema anarudi kabla ajala hajanywa, maanake hiyo siku atailipa ikiwa ni mchana. Ama ikiwa mfano ameritadi usiku, na huo usiku kabla alfajiri akarudi kuwa Muislamu akafunga, hiyo saumu itakubaliwa alhamdulillah. Ila ikiwa baada ya alfajiri, basi inakuwa nini? Hiyo saumu haikubalishi. Hiyo atafanya nini? Atailipa, wallahu a'la wa a'lam. Kisha tunaenda kwenye sunna za saumu. Inshallah ndugu Muislamu, na kukumbusha kwamba sunna sio kitu ambacho kinapaswa kuchukuliwa kiupuuzi, na sio kitu ambacho kinapaswa kuchukuliwa kiwepesi kama vile watu wanavyojua. Hivi sunna basi, hivi sunna bana,
Malati, uve na kana bi pa yeni sunna, yani ni kwa sunna zile kusi na ndiye sunna usifasiye hivyo. Sunna imetukamilisha. Sunna ni kwa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi kursi, nje wangu hata jikurubisha kwangu na kitu ninachokipenda zaidi kuliko yale ndiyo muamrisha, yani maamrisho ya Mwenyezi Mungu anapoyafanya, na unajitenga mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu, basi hapo wewe unajikurubisha kwa Allah na kitu anachokipenda. Na anasema kama mja wangu ataendelea kufanya sunna hadi nampenda, yani ukiendelea kufanya sunna Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakuona sunna inasababisha Allah anakupenda. Sasa ndugu yangu, tunapozungumzia sunna, unazisikiliza na unatamani kuzifanya. Ya kwanza al-aklu au shurb, ya kwanza ta'jilu al-fitr, kuharakisha kufuturu. Watu wengi kuna anasema Allahu akbar Allahu akbar, angoja kidogo bwana tafuturu baadaye. Isiyo sunna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dalili kuharakisha kufuturu. Ndio maana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema kwamba, yani umma wangu au Waislamu waaminifu watakuwa wakingali kinani ya kheri mizali wakifanya nini, wakiharakisha nini? Iftar. Maana yake wewe iftar ikifika, Allahu akbar Allahu akbar, jua limezama, basi hapo lazima ufanye nini? Unaharakisha kwa kufuturu. Namba mbili, taakhiru suhur, ni kuakhirisha nani daku. Suhur maana yake daku, na daku unaikhirisha kwenye ile saa ya mwisho, ndiyo saa nzuri kabisa wafaka. فسأل حديث أنتم محمد صلى الله عليه وسلم صحابة مودة رضي الله عنهم يقول ما صحابة رضوان الله عليهم أنا سمع قوانبا ميلي لنكول سحور أنا يقول لك نقول لك أنتم محمد صلى الله عليه وسلم كيشة كسمام قوانبا قصالي الفاتيري لو صعب مودة قوانبا يلكون يعني مدى أولي بيتا كتيا بعد داكو لا صالة مدى وكياسي قاني أكسمى مدى وقصوما آية خمسيني. Na wanachuoni wanasema kwamba ni dakika 15, you know, kuanzia 10:15 kabla alfajiri, hizo unaweza kuwa una umefanya nini, unazo kabla ya nini, kabla ya kufuturu, inakuwa ni bora zaidi. Au na kwa hadithi ya Muhammad sala anasema kwamba adhana ya Bilal isiwazuie kula, kwa sababu Bilal alikuwa anatoa adhana kabla alfajiri, basi anauli alikabu kwa kumbusha watu alfajiri na kuzi, na ndiyo maana yukua na asfalatu khairu mina naumi. Na ndiyo maana watu wengine wamkuta mechelewa alfajiri meisha, anakutuwa Allah kuwa lakua sana, haya la salaha, haya la salaha, haya falaha, haya falaha, haya falaha, asfalatu khairu mina naumi. Hiyo ni sunna kuisema wakati alfajiri bado haijengia, ndiyo naweka asfalatu khairu mina naumi. Lakini ikiwa alfajiri imesha ingia, unatoa adhana kawaida bila kuweka salatu khairu naumi, kwa sababu kwa dalili hiyo ambayo alikuwa anasema salatu khairu min naumi ni Bilali radhiallahu anhu. Alafu na adhana ambayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema anapotoa adhana simamisheni kula, na Ummu Abdullah ibn Ummu al-Maktum ambaye alikuwa ni muadhini wa pili mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa alipokuwa kiadhini alikuwa haweki salatu khairu min an-naum. Sasa anasema kwa adhan, ukisikia adhan ya Abdullah ibn Umm Maktum, simamisha kula, maana yake alfajiri inafanya nini, imeingia. Maana yake unaweza kwenda mpaka pale ya alfajiri inataka kuingia, unasimamisha. Ila na katika kusimama vizuri zaidi, unaacha distance kwa kutoka kuwa katika green zone au katika kuwa na usalama zaidi. Tatu, الزيادة في الأعمال الخير، كوزيديشة في التندو في الخير. يندونا سمع موزو رمضاني ونقوط واتو نيتان تو محمد تصالي كذا موزو رمضاني أنا توا صدقة سانا، أنا سمع قرآن سانا، أنا فالي في التندو فينجي زايد سانا زايد، وصوابو نموزو كوزيديشة نيني في التندو في الخير. فقوي يندو قنقو مسلامو mwezi wa Ramadhani, kama uliyafanya basi mwezi wa Ramadhani usifanye hivyo, pako domino, sijui pako karata, sijui pako ludo, sheshe beshe, sijui pako nini. Hii amani mambo ambayo unapaswa kufanya nini? Kujitenga na mwezi wa Ramadhani. Misalsala na kumekaa kwenye television kuangalia, funga kitelevisheni mwezi wa Ramadhani. Kifunge,
isipokuwa fungua majalis ya ilmu ndani ya nyumba yako, hata ikiwa ni hadithi moja mtaisoma mwezi mzima, lakini usome na familia yako, mnatafsiriana, mwifundishana, ni bora zaidi kuliko kucheza hayo paludoludo au madraft draft sijui manini. Hayo yote ni mambo ambayo yanakuja kupoteza muda wako. Wengine wako kumashisha, wengine la ilaha ila Allah. Allah yastur, Mwenyezi Mungu atustiri insha Allah. Sasa wewe uwe miongoni mwa watu ambao watataka kuzidisha vitendo vya nini vya kheri. Wa qawluhu idha shutima inni saim, na kusema kwake mimi ni hakika mimi ni mwenye kufunga, wakati anafanya nini, wakati ameshtumiwa au ametukanwa, mtu anataka kumgombeza amemtukana, basi anasema nini, mimi nimefunga. Lakini hii kauli inataka uifahamu vizuri zaidi, ndugu yangu Muislamu, ni kwamba Mtume Muhammad SAW amesema fa in sabahu ahad aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Ikiwa mtu atamgombeza au atamtukana au kumgombeza, basi aseme mimi nimefunga. Kusema falyaqul lahu, amwambie, alisema aseme. Sasa hii inakuja kutupa kwanza, namba kwanza, mtu wa kwanza kumwambia kwamba wewe umefunga ni wewe mwenyewe, kujikumbusha kwamba umefunga, ujiambie kwamba wewe umefunga. Maana yake wewe hutaki kuharibu saumu, wewe maana yake hauwezi kuingia katika vitendo vya kuharibu saumu na umefanya nini, umefunga. Umeona bwana, hii ndio ya kwanza, ujikumbushe ujira wa kufunga, ujikumbushe sababu unazozipata kama wa kufunga, ambayo ni ipi? Mwenyezi Mungu alisema kullu amali ibn adam la, kila kitendo cha mwanadamu malaki kinajulika, kwa sababu kila kitendo ni ndani ya 10 hasanat, mara 10 ila 70 ila 700 mpaka mara 700. Hii tunajua hiyo. Sasa anasema lakini ila siyam, isipokuwa ni saumu sio hivyo, wa ana ajzi bihi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakaofanya nini, nitakayetoa malipo. Maana yake Mwenyezi Mungu amesema hapa, si malaika si mitume hawajui ni mara ngapi idadi Mwenyezi Mungu ataifanya katika mwezi wa Ramadhani, ata multiply au atazidisha mara ngapi. Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Sasa Mwenyezi Mungu akiwa amejihusisha saumu na wama yake na Buddha, na mtu mwenye kufunga amekuwa ni makhsus, na kwa shahidi hata ndani peponi pako mlango unaitwa nini, Rayyan. Huo babu unaitwa Rayyan, ni mlango ambao atapitia watu wenye kufunga, na hata ingia mtu mwingine kinyume mwenye kufunga, na wakipita hapo mlango unafanya nini, unafungwa. Sasa unaona kama ni yani imekuwa ni makhsusi kabisa, kitendo kiko makhsusi, ibada makhsusi, kama ikifanya na kwa nini makhsusi. Unaona mwa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao. Na wapili sasa, kumwambia, unamwambia ndugu yako Muislamu wakati ameendelea kukugombeza na kutaka kufanya udani fujo, kufanya vurugu, anataka kugombeza, basi unamkumbusha mbele, ndugu yangu usije kumefunga, ndugu yangu usijue usiharibu saumu yako, bismillah mashaallah umefunga vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea funga yako shekhe, usiharibu funga yako. Yani kama ile tu unaanza kumwambia ili saimu. Ya tatu ni pale amekugombeza, sasa unamwambia shekhe, bwana samahani, mimi bwana nisitapigana na wewe, hii bwana nimefunga. Basi kama umeshindwa kufunga saumu, funga yako, mimi siharibu nini, funga yangu insha Allah. Barakallahu fikum. Na yafuatia matano, addua inda alfitr, ni dua ya wakati wa kufuturu. Watu wengine tunahurumushaga maji, tunahurumushaga tu, tunakula nani itende, tunakula vitu, tunakula mchinjini zimivu nini, vyote hivyo tunakula machapati vitu gani, bila kufanya nini, bila kuomba dua. Shekhe, usipoteze nafasi hiyo, kwa sababu Mtume Muhammad SAW anasema dua ya mtu mwenye kufunga amefanya nini, inakubaliwa. Sasa wewe ukiwa umejifunga, kwa nini usiombe dua? Ni nafasi yako umeipata, ambayo ni nafasi ya pekee ya dua yako kufanya nini, kukubalika, ukianzisha na dua ambayo Mtume alikuwa anasema bismika Allahumma lakasumtu ala rizqika aftartu, unasema hiyo au na zingine dua unaweza kusema, ukifanya ongezea na zingine dua. Na sita, alfitra ala rutbin au tabr, kufuturu kutokana nini na tende fresh au tende kawaida, fresh course fresh. Hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani tumia tende. Kitu cha kwanza unakula ni nini? Ni tende. Tende
بكت شغلية سنة تو محمد صلى الله عليه وسلم سنة دي زنبي فو تين دي نكت تاكوانزا تاكوانزا نيني تا كفتورو sasa na ndio pia pande fursa watu ambao ni matajiri Mungu akawaruzuku mmekaa nafasi hakuna tende kazi nunue ni tende zifike kwa Waislamu kwa sababu wanapofuturu mnapata thawabu ndugu zangu Waislamu na kwa hiyo insha Allah Muislamu naye nisikiliza ni kwamba kitu cha kwanza utakacho futuru kwacho ni tende ukikosa sasa sio uanze kukanyaga mandazi sio uanze kukanyaga makeki ukikosa futuru maji baada ya maji nifatisha vingine wallahu ala wa ala. Na ingine sunna kufuturisha, kufuturisha, unafuturisha watu ha? Nenda na tende zako ngapi, unakwenda unampa mtu mwingine, unampa mtu mwingine unafuturu. Na ukiwa Muislamu sio mbanizi, wakati umekupa na hii tende unabadilisha tende la mimi nakula tende yako na unakula tende yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi sahihi, atakayemfuturisha mtu aliyefunga, basi Mwenyezi Mungu anampa ujira wake kama ule mtu, kama wa ule mtu aliyefunga, isipokuwa huyu aliyefunga ajira yake haifanyi nini, haipunguzwi, inabakia vile vile. Sasa ndugu yangu Waislamu, ndio maana inakuwa ni lazima wewe unaniye kufanya nini, kwenda msikitini, changia stari na watu ili uweze kujipatia nini hizo ajra. Wallahu a'la wa a'lam. Inshallah tunasimamia hapa na hata kwa kitu tumesimamia hapo. Sasa kwa kumalizia tu, akida hii vitu vyote tumevizungumza vifahamu kwamba uviamini ni kweli kweli tupu. Ukiviamini hivyo, basi wewe unakuwa ni mwaminifu. Wallahu a'la wa a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. نعم شيخ غرقان. نعم نعم شيخ شكرا بارك الله فيك. نشكر سانا كبيسا كوكبوشا ويكو هويو كبيسا ني مفونزو مناسب كبيسا وكان نكيبيني مجدو ناشو ان شاء الله كوربيا كوفونغا مجم تكوفو رمضان. نعم دمو زانغو اسلام كما كوايدا كما كنا لوتي امبالو كوامبا وكفهامو basi ndo mda wenyewe huu wa kuuliza maswali. Kama unaweza kutumia namba yangu 202-262-5134 tuma message ya swali lako, au unaweza kubonyeza *2 kwenye simu yako ili upate kusikika unapouliza swali lako. Na karibu. Naam Sheikh, kuna swali ambalo limejitokeza hapa, lakini nilikuwa na debate mwenyewe kuliuliza, sababu ni swali kidogo ndivyo tena. Basi madama nimeshataja niulize hivyo hivyo, ni kwamba ndugu yetu anauliza, Sheikh, umetaja kusikana na mtu kufanya istimtaa, yani kutoa nini maana kwa mkono katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatambua kwamba zina, mtu mzinifu mzinifu mwanaume na mwanamke kabla kama hajaoa, akizini anapigwa fimbo ndio hadhi yake, na akiwa ameshaoa anapigwa mawe hadhi yake. Sasa mtu ambaye anafanya shughuli hii au jambo hili, yeye hadhi yake ni ipi? Ya Allahi, naweza nikasema Allahu a'la wa a'la. Ni swali ambalo naweza kujibu baadaye, siwezi kulijibu sasa hivi. Mpaka niangalie tena mara nyingine nihakikishe. Nitakusema katika dini ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho bado jawa na umakini zaidi, ni swali ambalo ataniangalia insha Allah, ninaweza nikalijibu wakati wa kufuatia insha Allah. Barakallahu fikum. Naam, shukran. Ama swali lingine la kupata, ndugu yetu anauliza kuhusiana na kuharakisha kufuturu ile iftari ya kuanzia kutoka ndo suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umesisitiza kwamba ni jambo la kufanya ili mtu kuendeleza na kupenda suna yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia umesema kwamba ni vizuri mtu kusoma dua kabla, sasa wakati wa dua kabla ya kufuturu, ikiwa madua inakuwa ni ndefu, vipi itakuwa na hii hali itakuwa namna gani? Maanake no, kidogo michelewa hapa, au ni sawa tu mtu kusoma dua ndefu kabla ya iftari?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كانكو تنسيما عند الإفطار وقت وكفتور. تنوزو كيسيما وقت نفطور أو نوزو كيسيما بعد كفتور أو نوزو كيسيما يعني قبل كفتور. لكن وافق لوقت نفطور أو بعد كفتور. قبل كفتور. فسوى نسيما اللهم لك صمت الفعل الماضي نجمونغو نمفونغا يعني مالاك أكو مشا فونجانين صومو تسا مالاك وقت موافقة لبدا فونجانين تركو يقول فونجانين إفطار أو وقت أولى كولا إن شاء الله. أما كيوا قبل في جاونا سيليريش دليل هيفيو تكسما kufanya hivyo kabla haujafuturu, lakini hadithi inaashiria kwamba ni baada ya kufuturu au wakati uko unafuturu. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam Sheikh, barakallahu fik. Tunashukuru. Basi inshallah ndugu zangu wa Islam, karibuni maswali yenu, kama yote na swali anakaribishwa hivi sasa. Namba yangu ni 202 262 5134. Tumia namba hiyo, tume ujumbe ili tukusomee swali lako, na unaweza pia ukaboneza star mara mbili kwenye simu yako ili upate kujibu swali lako inshallah. Karibuni. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana kwa mawaidha kama haya mazuri, inatufundisha kwa kweli. Mimi swali langu ilikuwa ni kipindi, hata kipindi kwa mtozo nilikuwa naona watu mtu kama anafunga anatematema mate mengi sana. Mimi najiuliza hiyo kutematema mate, maanake mtu akimeza inakuwa ni dhambi au ile kutematema inakuwa ni sunna? Hilo ilikuwa swali langu hilo. Asante. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كتما ماتها يعرب صومه. ماتها يعرب صومه. لكن كيو أن كتما يلي ماتي أمبايو نمتافو. يعني كوانا توكنا ميكروب يعني مثلا تاتي مقوهو وينجينا يتاني في كروغوا. إيه كتما ونكو متما وتافو. لكن ماتي وكياميزا أكونا متافيتو. آتم فانا وكاوغونا saki unafanya siwaka, yani yale maji kuna nani unaweza kumeza, sio tatizo hili. Unaona hiyo inakuwa ndani yani kutotema. Ukitema ni vibaya je? Sio vibaya, lakini sio ujipe tabu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka ni wepesa hata kama kuchukua ujadibu. Mate ukiona tema mara nyingi unaweza kumeza koromeo, mate unayameza alhamdulillah, hakuna matatizo, wallahu a'lam. Ama kutema sio sunna. Asante. Barakallahu fik. Naam, naam, shukran. Shukran ndugu muulizaji, swali lako hilo swali zuri. Shukran Sheikh kwa jibu swali hilo. Naam, karibuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za sasa hivi wazee wangu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Naulizia kuhusu Sheikh, nisaidie kama hii dua kuna upokezo wote ama kama inasahihi. Nasema kwamba bismillahi Allahumma laka suntu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa'ala rizqika aqbartu. Emrudi ya maswali je? Nauliza kwamba hii dua ina upokezi ama ina sahihi? Dua gani? Bismillahi Allahumma laka suntu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aqbartu. Pako hadithi inshallah, pako hadithi
hiyo inakusudia unasema hiyo hadithi na kama sikuisahau inasema idha qurriba ila ahadikum at'am wa huwa sa'im falyaqul bismillah walhamdulillah allahumma laka shubtu wa ala rizqika aftartu wa alayka tawakkaltu subhanaka wa bihamdika taqabbal minni innaka antas samiul alim. Hii hadithi iko dhaifu, iko dhaifu lakini hadithi ambayo iko sahihi ni hadithi kwa kifupi nasema allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu. Hiyo ni hadithi ambayo iko sahihi. Ama hayo mengine ziada imekuja katika hadithi ambayo ilikuwa ni dhaifu. Na Allahu a'la wa a'la. Shukran. Naam, kuna karibu. Na ana pili ni kuhusu mate aidha nani kikohoo au kikorogwa. Ah, kikohoa hawezi kumeza kwa sababu na meza ni uchafu. Bora na kitendo. Sawa sawa. Sababu ile inakuwa ni nani mikrobi inatoka ndani ya mwili. Alafu tena au unateremsha tena mikrobi hapana. Lakini mate yale inakwenda kufanya nini? Yanakwenda ku keep throat kuwa nani? Kuwa nyepesi na inshallah yani mwili wende unatumika katika hali ya murua. La yuridu Allahu bikum ulu. La yuridu Allahu bikum al-usr. Allah subhanahu yuridu Allahu bikum al-usr. Allah anataka wepesi, hataki nini ugumu. Na ugumu kusema mate kwa zikakauka, hiyo sio somo Mwenyezi Mungu anatafuta. Na mate hayafanye nini? Hayaharibu somo. Wallahu ala wa a'lam. Shukran. Tunasali la mwisho inshallah. Naam, inshallah. Sasa wakati wa asubuhi kama muadhina na adhimu inshallah. Kuja kwetu tulikuwa tunasikia adhana, bahati mbaya kwa huku ni vigumu kusikia adhana inatoka msikitini. Sasa tukisikia adhana inatolewa ya mwisho wakati wa sahur, tunaweza tukaendelea mpaka mwisho wa adhana aidha ni mwanzoni mwa adhana mwisho wa kwa kula unakusudia kwa kula au kwa kula? Kwa kula huko ukisikia tu adhana ile ya pili, yani kama ulikuwa uko na chakula mkinyo unakitema, ulikuwa uko ndani ya koromeo unakitemshia, lakini kwa kumkinyani unasimamisha au unatoa. Unaona bana? Kama ni glasi unasimamisha. Lakini chakula ambacho kiko mfano kinywani, hicho unakimeza alhamdulillah. Tena unaza auli ndio hivyo tena. Sio kwamba tu tuendelee au ukisikia tu unasimamisha. Wallahu a'lam wa a'lam. Shukran, barakallahu fiik. عليكم بركه. نعم بركات. نعم شيخ بارك الله فيك. كان عندنا دعاء هي ambayo ndugu yetu alikuwa ameuliza katika hizo dua za kusoma kabla ya kufuturu, chakula cha kwanza cha kuanzia kufuturu. Je, unaweza kusoma pia kwenye kwa lugha yoyote ile ambayo ipendayo au lazima iwe kwa Kiarabu? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله الدعاء أمبايو هيكون دانيا صالة. دعاء أمبايو هيكون دانيا صالة. يعني أمبايو مكوزة كتكا مفانجيليو وصالة كابيلة. الله ربي اغفر لي وارحمني. ربي اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني. لكل زيني دعاء. إذا تقول أن يصال تقول كتك مفنجيه وصال تقول كتك أفعال مخصوصة وأقوال مخصوصة إذا تقول كتك في العرب. أما زنجينة أنهمبا كتك لغة أمبا ونفهمه ونقوم يومبا في زول زايد تانا إسبقوا زيلة دوة أمبا زمتنا مزيومبا وكتاكا ومرادي وكما زيلة انتو محمد صالف وهمبا إذا نكون مورا زايد تانا كجومبا داني يكي عرابو. لكني عيوميزك ومبا نتشكاما إذا دوة مفارك ميزا كيصاهيلي umeona kama hii ni ya kufuturu. Unaweza kusema kifali kuna ijua, lakini ukisema Kiarabu ni bora zaidi. Ila kusema ndani ya dua na penye inakupokelewa, usije ukawa miongoni na kuongea na kuambia ti lugha zingine zote ni za kikafiri. Mwenyezi Mungu alisema, alisema da Qur'an wa min ayati khalqu samawati wal ardhi wa ikhtilafi alwanukum wa alsinatukum. Katika aya Mwenyezi Mungu katika lugha huwa tofauti, lugha tofauti na zenyewe, sio lugha za kikafiri jamani. Lugha ya kikafiri ni maneno ya kikafiri, sio lugha.
lugha hiyo ya kikafiri, kila maneno yanakuwa kafiri. Ingekuwa lugha kafiri, maana yake hakuna neno la kukufuru na la Kiarabu. Japo maneno ya kufuru, japo maneno ya ushirikina ya kufuru, kila lugha yote, kila lugha ni katika aya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hususan ikiwa ni dua ambayo naomba ni personal, unaiomba na muombe vitu ambavyo unataka, iombe katika dua unayofahamu wewe, unajua unamuomba nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'la wa a'la. Naam Sheikh, barakallahu fik, nashukuru kabisa. Naam Sheikh Algari. Naam Sheikh wangu. Nafikiri tayari unaweza kutuombea dua inshallah, barakallahu fik. Naam, mimi nilikuwa natembeza, ningependa kumuomba inshallah Sheikh Waha, kama yupo hapo Sheikh Waha Suleiman, nisomee dua ya kutimisha kikao inshallah. Tafadhali. Barakallahu fik Sheikh. Aha. Naam Sheikh Toha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka tasmi'ul alim wa tub alayna ya mawlana innaka at-tawwabur rahim. اللهم ربنا إنما ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا رب العالمين، اللهم أختم أعمالنا بصالحات يا رب العالمين. اللهم اجعل خير عمرنا أواخرها وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم شيخ، شكرا. تنشكر سانا درس لك وهي المهم. Na pia tunashukuru ndugu zangu wasikilizaji ambao kwamba walikuwa kwenye line. Basi Allah kulipeni kila la kheri, usikilize wenu mwema insha Allah. Hadi wiki ijayo shekhe hatakuwa nasi, atakuwa katika harakati zingine za dini insha Allah. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahisishie shekhe na safari hiyo ya dawa. Inshallah tutaendelea tena na darasa hii wiki nyingine ile ya kupata, ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 6 kabla ya Ramadhani inshallah, takriban siku moja au mbili kabla ya Ramadhani. Na hapo inshallah tutamalizia bila kukata kauli, tutamalizia yaliyobakia yote ya mwezi wa Ramadhani, hasa sasa kumaliza kabla ya mwezi wa Ramadhani. Naam inshallah. Nafikiri ningependa tuje na kalamu na karatasi kabisa tumalizie kipengele hiki muhimu sana cha maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, tupate kufunga saumu yetu au kutekeleza ibada hii ya saumu vyema kabisa kwa mujibu wa mujibu wa nini, wa dalili au sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo basi insha Allah kwa majaliwa tena سبحانه ربنا عز وجل ما صفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.